Mamkwe? Hata ni enjoy. Ni wewe? Mimi mimba inanikabisha hii wewe. Kwa nini? Yaani hata sielewi mara inataka kidimbu hii mara inataka niende pale jambo gani mara inataka niende Lady Kilwa Road pub pale basi inanitabisha inataka stare tu na dance dance. Mtoto atafika duniani akiwa amechoka. Baya mno. Baba yake atakuwa nani huyo? Baba yake sio mcheza singeli, damu yake singeli tupo mtoto. Mtoto kama wakike atakuwa nani hiyo ndo sister huyo. Na mimi ninavyoona kama atakuwa wa kiume atakuwa Lucy Mabele. Anakachika. Ati sana yani leo. Wacha wewe. Mama, hapa noma bwana. Noma nini? Tunoka katikia pale kwako. Acha nifurahishe wewe. Wewe ngoja ni mwandazimu nini? Wewe pita na njia wewe unakuta mimi nacheza dance hapa. Mwandazimu. Afu wewe. Wewe.